nataka kuambia nyinyi kitu moja. Makanga ni kama president ya Kenya. Kwa sababu nasema nini? Kwa sababu Makanga yeye ndiye analocate pesa ya mwenye gari, yeye ndiye analocate pesa ya sako, yeye ndiye analocate ile pesa dereva atalipo, yeye ndiye analocate ile pesa Makanga atalipo, bado yeye ndiye treasurer, yeye bado ndiye manager wa ile gari, yeye ndiye sales marketing, yeye ndiye ana market ile gari, yeye ndiye anafanya decoration, yeye ndiye anafanya kila kitu kwa ile gari. Na bado napata Makanga yeye ndiye treasurer. Yeye ni kama National Bank. Yeye ndiye anaweka pesa yote. Kwa hivyo mwisho akishamaliza kazi yote, yeye bado ndiye anaiba. Yeye ndiye atajua ile pesa mwenye gari atapata na ile pesa ataiba. Wewe hapa unacheza na Makanga bana. Ha? Wewe unadhania Makanga ni kazi tu hivi hivi bana. Yeye na Makanga bado yeye ndiye land. Yeye bado ni traffic. Jamu kishika anashuka anaweka traffic. Haya bado ukiangalia nini? Yeye bado ndiye anajua route. Hiyo ni kazi yote ni Makanga. Makanga peke yake dunia mzima ndio mtu anaweza endesha gari na mdomo. Yeye asiki steering, yeye anakuambia aenda left, rudi hivi, songa nyuma, twende. Yeye anaendesha gari na mdomo. Alafu yeye anadharaba hapa kazi ya Makanga. Yeye hala hote boy Makanga. Wewe kia pale kwa mlango uone traffic. Wewe ruka gari toroka, wachana na dereva. Kazi yako si ya gari, kazi yako ni kulipisha na kuita watu. Wewe ukiona traffic hapo mbele, wewe shuka toroka, wacha dereva akimbizane nao. Hiyo si kazi yako. Haba haba haba.